Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Yeah, it's a new challenge that we are going to do. So, babe, should we introduce? Yes, if I didn't introduce once. So today we have a game. Give me a it's earphone challenge, but this is what we're going to do. Najua mko use na kuweka ngoma, then watu wana whisper and stuff. So like today, we're going to do it different. So tuta blast music, then tutapiga story. Tupige stories. Najua saa kila mtu atakuwa offside, you know? So like... So tutatumia like mdomo. Yeah, kuongea, tunapiga story normal when you never piga story na mimi. So I'll tell you, tutapiga story about anything. What is in your mind, utaniambia, milivo. Then, sasa si, atutakuwa tuajua tunongea nini. So, after this video, tutakuja tuwafanye reaction. Reaction video. Yake sasa. So guys, it's about to... Together, to begin. Anytime. So, mi ndio DJ hapa kawaida. Nitacheza music, na nitasikiza music, nitaweka, then tutaanza stories, ndio? And guys, please, and kindly, kama like una watch video, uja watch hizo zingine, go watch, and also, don't forget to subscribe, share my videos, and hit the notification bell for more videos. Tunawapenda. Mambo. Yo nasikia. Mambo. Poa. Unaitwa nani? Ah? Unaitwa nani? Ulikula nini jana? Nasikia. Ongeza volume. Umeniuliza nilikula nini jana? Volume. Ongeza volume. Saitan! Uwe rasikia. Bebu rasikia. Aja niongeze volume. Ongeza volume. Bebu basi uwe mwana masikio. Ongeza volume kabisa. Bebu mkumeka ile sa. Bebu masikio yako. Bebu masi hii kitu iko 100. Chukua basi hii. Ama ni masikio yako iko ndogo. Nikaa uwe unakaribia sana, usinikaribie kaa huko. But you can... Aya! Guys, we're getting it in one more time. Kalale. Babe. Jana ulipeleka nani out? Jana. Kuliwaka. Kuliwaka. Kuliwaka nini? Jana kumekuwa na nini? Jana umeenda na nani out? So, jana tulienda nini? Super. Then tukaleta kuku saba. Kuku saba na nani? Royco mbili. Royco mbili zikamwagika kwa njia. Alafu ukafanya nini? Ulifanya like nini tatu. Kuna kichwa kubwa. So by the kuna kichwa kubwa. Jana tuliona chache. Jana tuliona chache. Aje? Jana tuliona chache. Ati ujaoga asubuhi? Jana tuliona chache. Ndani ya bafu. Hey. Alafu mafanzo wakakugotea. Ati ukafanya nini? Mafanzo wale kugotea. Nani ya? Wale subscribe. Ah? Wale subscribe. Ati watu wa kuimba? Waliimba mingi. Wakaimba? Ha? So tutaenda wapi leo asubuhi? Tunaenda? Tutaenda wapi leo asubuhi? Simo. Tutaenda wapi leo asubuhi? Tunaenda ushago lini?
Check it. Moran ni kuna jua mingi sahi by the mbaya. Baby, you farted. Kwetu shago you farted. You farted. Nini? You farted. Azi. Aiko happen. Aiko happen. Ule dema naituaje? Huh? Ule msichana naituaje? Mwenye ulikuwa na yeye? Si. Ule msichana naituaje? Si chache. Ule msichana naituaje? Churchill. Eh? Churchill. Mwenye ulikuwa na yeye naituaje? Wewe kusiki. Ulips, unasema nini? Eh? Unasema nini? Sembe na mayai. Ati mayai? Eh. Na ulizo ulipsen ulikuwa na yeye jana. Mimi simkumbuki, simkumbuki basi kabisa. Walai. Simkumbuki. Mayai ndio tulikula. Sikumbuki ingine. Eh. Mimi sikumbuki. Unaweza by the way, unaweza taka kuwa gay? Kwenda. Eh, unaweza taka kuwa gay? Kwenda wapi? Eh, ama hapana. Nataka kuwa gay. Nataka kuenda. Nataka nini? Nauliza kama unataka kuwa gay. Ah? Ah, sawa, nipe story. Ongea. Niongee? Eh. Umewahi kunywa juice baridi? Ah? Umewahi kunywa juice baridi yenye imewekwa makaa kidogo? Ati. Ati nini kwa makaa leo? Juice baridi yenye imewekwa makaa. Nini inanuka makaa? Juice baridi. Huh? Juice baridi. Ati spelling. Ndiyo kibuyu, walai. Ah. Walai. Hmm? Huku wa damu. Ah, Mr. Huku wa damu sana. Uliza my fans. My fans. Umta nasema nini? Ehe. Unajua, kesho naenda. Kalale. Kesho naenda. Wapi? Out. Nana, yo nimesikia. Yo nimesoma lips. So wange. Sasa una dance ama tunapiga story? Kalale, lale, lale. I'm go dance bus. Maze ngoma inachachisha huko ndani. Unaisikiaje? Najua janyoa makwapa. Unasikiaje ngoma? Janyoa makwapa. Ha? Janyoa makwapa. Mama. Oh. Aha, utanyoa lini? Hmm? Tanya lini? Never ready. Siku yote. Unasema? Hai kutosha. Eh. Sasa nikuulize. Eh. Ushe ni cheat. Treat. Eh? Taku nipeleka treat. Nipeleke basi. Eh? Nipeleke. Mafanzo utabambika mbaya. Wee, ati umesema ushe ni cheat. Umesema ushe ni cheat. Eee. Ha? Eee. Na nani? Msichana mgani? Ni 10. Ni 10. Ni 21. Misi ulizi saa. Ha? Sida uliza saa. Asi late. Ati ni late. Nikoto sawa, like nikoto sawa, mimi naona iko sawa. Eh. Mimi naona iko sawa. Najua
Babe, alafu tutakula nini lunch time sasa? Domo yako inanuka. Lunch time tutakula nini? Domo yako inanuka. Ulisha kula? Unacheka nini? Mimi funny. Sina bambika tuna story. Babangu amefanya nini? Eh? Ameenda shule. Hmm? Sanaenda ka shule. Eti wewe unataka? Anaenda ka shule. Ah? Eh? Nini yo? Bebe, ndio unapenda ngoma za trio mio? Amefanya nini? Unapenda ngoma za trio mio? Hey, Unapenda ngoma yake gani? Unipeleke lunch. Nasema unipeleke lunch. Kama wewe. Oh, nicheze. Baada sunaweza ambia mafansu wenye tu, kitu tunasikia saa hii. Niambia mafansu subscribe. Waambie kitu tunasikia saa hii. Mm? Waambie kitu tunasikia saa hii. Unajua unaweza kupiga? Unajua unaweza kupiga? Mm? Eh? Eh? Misi pangwingwe. Unajua unaweza kupiga? Misi pangwingwe. Sipangwingwe. Who is your best Kenyan artist? Eh? Who is your best Kenyan artist? Ati? Who is your best Kenyan artist? Nichwa meni? Eh, top artist. Nyasi. Ni nani? Kwa nikuku na nyasi. 30. Unasema ni? Si mwenye ako over 30, like, it doesn't matter the age gap. Msani yote. Ule na ule msitena kwa na matako kubwa? Si mkubwa vile, like, you're top artist. Ati? Jibu tu. Hey. Jibu tu. Haiwezi kuweka kwa fix. Okay, basi, who is your best artist in Kenya? Nifanye nini? Best artist. I brush my teeth. Like, ni Trio Mio, ni Odiwa Moranga, ama ni Benzema. Odiwa Moranga. Odiwa Moranga. Huh? Like, nani mkubwa among them? In Kenya, your best Kenyan artist. Hmm? Ni nani? Mina. So. Nasikia kwenda. Actually, biggest story. So, jana, nilikunywa maziwa na mkate, alafu nikaenda nini, nikaenda job. Ati jana murati, huh? Like nili kula mkate na maziwa. Ulikula mind? Mind? Ha? Si mayai. Maziwa na mkate tu. Maziwa na mind? Si basi tuaninulia basi. Una insist ni kule mayai. Acha kwezi, una cheka. Like utanibaia walai. Si jokes. Utanibaya? Nikupange? Utanibaya? Nikupange? Si takubali, mbona nikatae? Siwezi kata. Nipe, mimi nitakula. So amke ukimbie basi. Wapi uko? Ha? Wapi uko? Si uko chini. Gucci. Gucci belt. Utanibaya? Mbona cheka? Si mbaya, like mi sioni ubaya ya dem kubaya mwanaume kitu. It's fine, it's like nice, you get. Sasa singuwa napanga venye ntenda. It's a cool thing to do. Napanga venye ntatoka niende out. Ha? Taka kutoka niende nika dance, niende club in leo. Jasho yako ndio, lakini it's good ukinibaya, si mbaya. Si mbaya?
Eh, so mimi nitakubali. Nitakubali. Sawa. Okay, leo. Leo. Wallahi. Mekubali niende. Si ndio? Mbona nikatai ndo unanibaia? Wallahi. Eh, kata. Gucci kwa sawa. Si bonoko. Tunaoda kwa website yao. Ati? Tunaoda kwa website yao. Juu, unajua research ilisemekana less than 10% ya Gucci kwa in Africa ni fake, ni original. Like, out of these Gucci zote unaona, we have about only 3 yenye ni original. Hey! So, tunaenda kwa website yao, tunaoda. Tunafanya kuoda. Alafu, sisi tafika leo. Perfect. Minta fit. Ah, ita work. Siko na credit card. Siko na credit card. Ita work. Tuenda leo. Eh, hey, leo. Itakuja. Sure. Kufanya? Ha? Tuenda kufanya nini? Si, nava. Kwa ni belt ukinunua unafanya nini? Si, nava. Like belt ukinunua si unava. Shughulika na maisha yako. Machakos. Shughulika na maisha yako, uachane na yangu. Ah? Unaenda Machakos leo? Kudu? Shughulika na maisha yako. Kushughulika na yangu. Mamako. Kwa nini kushughulikia mamako ni fani? Mbona unacheka? Kushughulika na maisha yako, uachane na yangu. Machakos leo. Unaenda kudu. Okay, unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini sasa? Ati? Wapi? Leo. Okay. Hata mimi leo nataka kwenda Ushago, then nifike Kisumu, so naweza chukua flight. Naenda Jumbo jet, any class, doesn't matter. I think ni around 5k sahi, in 1 hour. Naweza kupiga coffee. 1 hour. Naweza kupiga coffee. Sindio, naenda peke yangu. Naweza kupiga coffee. Naenda peke yangu. Unataka kupanda ndege? Usikia wivu. Naweza kupiga coffee. Eh, ama hapana. Naweza kupiga coffee. Hapana. Utaenda next time tu. Ah? Utaenda tu next time. Ati next time? Eh, next time. Next time ndio itafika pia. Like, naenda just for, let's say, like, for the weekend peke yake, alafu ndarudi Monday. So, naweza enda ni kunywa ndevu? Ha? Ni kunywa ndevu. Lips. Mekauka sana? Ha? Mekauka sana? Kwa sasa, sindia? Saa, niambie, umeplan aje? Ano, sindia? Ha? Huwa zinakutanoni. Sema ukweli. Hapana. By the ukweli, kusema ukweli si mbaya. Unajua, I realized it when I was in first year. Sema ukweli ni muhimu. Sana. Ati? Nini ulifanya first time? Like ni muhimu. Ati ulifanya nini? Si kusema ukweli, alafu ili ni affect sana. Like ili ni affect sana. So, I just choose to say the truth always. So, unasema ni? Eh? Unasema tuende wapi? Haikuwa big deal. Like, haikuwa big deal sana. So, nani uyo wako ameenda? Like, the past story, so. See, I matter. It won't change a thing. Leo naweza enda kuswim na mabeshe zangu. That's the thing we are here now, so, yeah. Leo naweza enda kuswim na wale mabeshe wangu maboy. Boy mgani? Au, sindeo? Au maboy si wale. Wale, sina naweza enda na wao, nika swim. Sindeo? Eh? Sindeo? Eh.
giz. Uko sawa na hiyo? Umesema sawa? Si ndio? Eh. Tutalewa. Tutalewa. Leo. Tutalewa leo. Tona leo. Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Sawa basi. Ni leo. Na kuna kukasirika. Ah, wapi? Kuna. Au uko sawa kabisa kabisa kabisa? Kidogo tu lakini si sana. Eh. Kidogo tu si sana yani. Mm. So unasikia kukula nini? Class 3. Thursday. Oh, unasikia kukula Thursday. Kukula nini? Kama Benzema. Alafu, niambie sasa. Nilienda tau leaders. Leo naenda za wapi? Leo naenda wapi? Nikiwa class 2. Nilienda leaders. Leo naenda wapi? Tau. Nakuru. Kufanya nini? Siku club. Nilikuwa sponyo. Nilienda kuwa sponyo nikiwa class 2. Tenda. Tenda pamoja. Ha? Tenda. Yeah, class 2 walai. Na. Lini? Nilichorwa kwa primary science. Nilichorwa kwa primary science. Unasikia kunywa soda? Ha? Unasikia unataka kunywa soda? Hawako jua. Wajuaje? Hawezi jua. Hawezi jua. Hautaki. Wazazi? Hautaki. Saa mendea nini huyu? Nasikianga mogoroki. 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 Hey, si utatikamia na maji? Jackie, mi staki juice. Staki juice, nipe tu maji. So mesema utaki? Nini? Kwa nataka maji, si kwa nataka juice. Sasa niambie. Nani amekutuma hizi? Umesema utaki. Nimekuuliza kama unataka unasema utaki. Ai. Busonga huko. Umesema utaki. Ah. Utaki. Piga story. Sasa nani kwanza alikutuma juice? Najua sikukutuma juice lakini umeendea juice. Wewe umeenda ukajiletea. Utaki kuniambia. Umesema utaki. Okay, acha basi nionje kidogo. Acha nioze kidogo. No strings. Tumesema utakula Thursday. Cheki, cheki. No strings attached. Nini ya? No strings attached. Kikunyo na meza. No strings attached. So for real. Kikunyo na meza. Cheki, ntaenda job. Nda itisha gari yangu peke yangu. Wewe utatembea mpaka job leo. Juu umeninyima juice. Unajua? Eh. Mi sija kunyima. Ni venye ujasema unataka. Juu umeninyima utapanda gari. Uwezi panda gari. Like uwezi panda. Uwezi. So unaekea nani my feelings? Hmm? Na niangalia aje. Imba sana na uruke ruke. Ruka ruka. Yani hata unaibu unakunywa juice peke yako. Uwezi nigawia juice. Kitu ya 100. Omba ni kupe. Uwezi nipe? Omba. Tiyoma. Omba ni ndio ni kupe. Toothpick. Omba na ni kupe. Omba na toothpick inamaanisha nini? Saba, acha mimi ndele na kunya juu na kuambia uniombe. Ndio ni kupe. Ngombe. Basi wewe ndio ngombe. Unaniambiaje mimi ni ngombe? Unaniambiaje mimi ni ngombe? Basi wewe ndio ngombe.
omba hii ndo nikupee vizuri. Wewe ndio ng'ombe. Naweza endelea kuniangalia nikikunywa basi. Maji. Hata maji unanyemana. Wezi. So unaniambia nini? Hakuna venye unaweza, hakuna venye unaweza nyima mtu juice uende hata like unanyimana tena maji. Hiyo ni uchoyo. Unanyimana maji oya. Wezi nyimana maji. Ona uko uchi. Si nimejam. Ona nguo. Nimejam. Ona nguo. Ona uko uchi. Nimejam. Huku niambia like unaendea. Wewe ulininyima tu. Wewe ulininyima tu kunipa anything, any feedback, no. Wewe umeendea tu hapo ukakaa hapo. Hata nimekuita tu pale. Nikwambia eh hey, leta maji umeninyima. Kuna mdomo mkubwa. Kuna mdomo mkubwa. So, juu mimi nilikuomba maji, sasa mimi niko na mdomo mkubwa, si ndio? Unajionanga sana by the wewe. Kuna mimi maringo mingi, tu. Maringo mingi. So huko unataka, so unateta juu yake. Unaninyima maji. Kai, unaninyima je maji. Simba ngwe ngwe. Simba ngwe. Hey, what? My earphones. Wait, this is key. Bye, your phones. Okay, nimeva. Sawa. Najua nini? Ambia ma fans wa subscribe. Huh? Ambia ma sub fans wa subscribe. Bedroom. My people, subscribe. Subscribe, share, comment for more videos. Sijui ameenda, nimemwambia uambie msubscribe. Sijui ameenda. Nimekuambia uambie watu wa subscribe na niletea tissue za nini. Shika uende nazo huko basi. Chukua moja, uende nayo. Moja. Niike kwa choo. Si unataka kutumia, tukutumie basi. Chuko tumie basi. Ati nimekuibisha. Ndio tumie. Kwani kuna mtu aendangi cho? Kuna mtu aendangi cho? Si kila mtu aenda cho. Mimi zote. Ni zote. Ati judisho ni mingi. Unataka kwenda cho? Enda basi. Story hapa zina bamba. Sijui story, eje tumepiga na jo sinye tu nimeongea. But sijui na flow aje. So, pia mi am waiting, nijisikize. Cheki, mi sijapata. Chenye nasema, chenye naambiwa. Kwa sijui, penye mtu anasema. Sijapata anything. Menda. Nieke ngoma ya Benzema ya class 2. Benzema class 2. Harakisha, harakisha, nieke Benzema class 2. Dakika 3. Mebaki. Tumalize game. Unieke saa hii. Daka kudan. Niruke ruke. Sorry. 10:41, so by 10:43. Tafuta wa baba. Tachukua kunywa kidogo basi. Wapi? Oh. Sawa kama utaki. Nijikute. Lo. Yesu, leo si ufanye house chores. Leo jioni?
Tufanye house calls. Hatuwezi leo jioni. Leo fanya house calls. Haitaweza. Leo fanya. Haitaweza. Ha? Itakuwa late mbaya. Tafanya. Tosha vyombo. Tosha vyombo na nyuma. Kuosha. Eh. Sioshangi mimi. Sema. Siwezi. Tosha vyombo. Usiku kwanza na ile baridi yenye na kwangu siku. Siwezi. Mimi naenda, nimechoka na hiyo relationship. Slippers. Mimi sipendi. Kwa unasikia baridi, unaweza vaa hizo. Unanipea viatu ndo niende ama? Unaweza vaa hizo. Niambia ni, unajua mimi nimechoka na hiyo relationship, mimi nataka kwenda. Ati mpya. Niende. Sasa ni mpya. Hizi ziko tu sawa lakini. Niende. So umesema niende juu nimechoka na hii relationship. Sidhani kama itaweza. Idhani. Situmalize hii video basi. Tumalize tu. So umeniambia ni sawa naweza enda. So tumalize tu hii video. Tumalize video tu mimi niende. So nimekuambia nimechoka na relationship, ukaniambia nikaletea slipper sadu, ni kama unaniambia tu nitoke tu niende. Tumalize tu hii video. Tumalize tu. Siwezi nikakubalia six pack. Hiyo unaota. Hiyo ni ndoto ya mchana nani? So hiyo ni ndoto ya mchana nani? Oh. Na unaniambia tumalize relationship juu kwa na wasichana wengine, hata si mmoja. Uko na wengi. Ati nanunulianga wengine? Au wengine ni wewe ulinipea? Miziwezi. Sikia. Uko na wangapi? Uko na wangapi by the way? Siwezi nikakubalia lakini hakuna venye naweza, tunaweza bonga past hiyo. Bad video tosha. Eh! Wulu lu. Unanuka. Ah! Gai. Ulikuwa unanirushia matusi wewe. Guys. Wacha tusikie pamoja. Hii video tumetusiwa mara kadhaa. Umenipata off guard. Mbona umetoa hizo headphones? Hapana, una hii reaction tutasikiza later. Ndio. Tutasikiza baba fans. Stop load. Editor ataedit. Sana sika reaction ya venye tumeongea. Yeah, so guys, for any part 1, so subscribe and share. Yeah, for part 2. Yeah. And subscribe. Yeah, subscribe. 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 But it's subscribe. Yeah. Subscribe to Christian Orbits. Yeah, and I'm chasing for more content. Just hot ones. Yes, credits to Sipangwingwi by X-Ray Triamia Saru. Yeah. Ito maisha ni yangu. Meshugulika na yako. Yeah. So, bye. Yeah.